Hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye VAR, sehemu ambayo utapata kusikia habari mbalimbali za kimichezo, ambapo tutachakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli, tukizingatia zile small details. Mimi naitwa Saidi Tuntu, kiniita mfalme katika anga za kimataifa. Hapo utakuwa umetisha kweli kweli. Mzee data huko sawa sawa? Namshukuru Mwenyezi Mungu, Tuntu, mimi niko vizuri. Hakika. Mzee data leo nataka tuitizame Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Silver Strikers. Lakini nataka tuangalie mbinu za mwalimu wa Silver Strikers. Na eneo gani Dar es Salaam Young Africans wanapaswa kujichunga zaidi kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa kabisa ambao tunautizama kwa hamu na shauku kubwa kweli kweli, ili tuione timu yetu kama taifa, kwa maana Yanga ikifuzu hatua hii kuelekea makundi. Tuntu, unafahamu ukisikia kupaki basi kuzuia low block, kwamba mnakuwa na wachezaji wengi katika eneo lenu, ndio kwamba nyinyi mnakuwa timu ya pili katika muda wote wa mchezo, ndio kwamba mnaruhusu wapinzani wao wanacheza karibu na kati ya mstari wa uwanja, alafu nyinyi mkipata mipira mnapiga mipira mirefu nyuma ya ukuta wao, alafu kuna wanaokimbia kwa kasi kwenda kujaribu kufunga. Nadhani unafahamu vizuri. Hakika. Basi wewe na watazamaji wako watambue huo ndio mfumo ambao natumai kocha wa Silver Strikers, hapa nazungumzia Edson Kadenge, ndio atakaotumia wakati akienda kucheza mechi hii dhidi ya Yanga, katika kuhakikisha anaambulia chochote, kwa sababu kwa mujibu ya yeye mwenyewe alichokisema kwamba ni mbinu hii ndio anaweza kaitumia ili kupata matokeo. Na alifanya hivyo katika mechi ya marudiano ya raundi ya kwanza ya awali walipocheza dhidi ya Elgeco Plus ya Madagascar. Mechi ya kwanza ugenini walipata sare ya 1-1. Mechi ya pili akijua kwamba wanahitaji sare isiyohusisha mabao zaidi ya 1, ndio kwa maana bila inamtosha, akijua kwamba wanahitaji ushindi wote ili wasonge mbele, alichofanya kocha huyu Edson Kadenge ni kwamba timu yake ilikuwa inazuia zaidi, ndio inashambulia kwa kushtukiza. Mashambulizi yake yalikuwa yanapita zaidi pembeni, lakini kilichomgharimu katika mechi ambayo mwisho wa siku alitimiza lengo kwa kumaliza na barren draw, kwa maana ya bila suluhu, ilikuwa wachezaji wake hasa katika transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, ile tunasema positive transition. Ndio hawakuwa na uharaka unaohitajika, walikuwa slow, walikuwa kienda kwa polepole, ndio maana wakajipunguzia uwezekano wa kupata ushindi, lakini walipata matokeo yaliyohitaji ambayo ni suluhu. Sasa baada ya mechi hiyo na kujihakikishia kusonga mbele kwa raundi inayofuata, ambayo ndio hiyo wanacheza dhidi ya Yanga, kwa ajili ya kuona kwamba mshindi wa jumla wa mechi ya nyumbani ugenini anakwenda hatua ya makundi, Kadenge Edson alishasema kwamba anachoenda kufanya mazoezini kujiandaa kwa ajili ya mechi dhidi ya Yanga ni kuona namna gani wachezaji wake wanafanya mashambulizi ya kujibu kwa haraka kuliko walivyocheza dhidi ya Elgeco Plus, kwa sababu walijipunguzia uwezekano wa kufunga mabao. Kwamba wangekuwa na kasi katika kujibu mashambulizi, walikuwa na uwezo wa kufunga dhidi ya Elgeco Plus ambayo ilikuwa na wachezaji kadhaa waliokuwa wametoka kufanya vizuri kwenye michuano ya chani wakiwa na Madagascar ya kocha Rakotodrabe. Lakini kwa lugha nyingine, kwenye mechi dhidi ya Yanga, kile alichokizungumza Edson, manake ni kwamba unapokwenda kucheza dhidi ya Yanga ambayo kwenye wasifu iko vizuri zaidi kuliko Elgeco Plus. Yanga kwenye makaratasi ukilinganisha na Silver Strikers, kwenye ubora Yanga ni kama wako mashariki, halafu hawa Silver Strikers wako magharibi. Yani ni ncha mbili tofauti. Yani ni mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi, chini na juu, usiku na mchana, kwenye makaratasi msisitizo. Hakika. Kwa sababu hiyo, kama alicheza na Elgeco Plus ambao kwenye makaratasi wanalingana, wote hawatishi, wote hawako katika orodha ya viwango vya klabu bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, kwa sababu sio Silver Strikers, sio Elgeco Plus waliowahi kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho la CAF ndani ya misimu mitano. Lakini bado waliwaheshimu wakicheza nyumbani kwa kupaki basi kwenye uwanja huo wa Bingu. Lakini sasa wanaenda kucheza na Yanga ambayo kwenye makaratasi iko juu mno kuliko wao. Ni Yanga ambayo kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, Yanga wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ndio. Yanga wanamaliza ligi kuu Tanzania bara wakiweka rekodi ya kufunga mabao mengi kuliko points. Mabao 83.82 ndio rekodi bora kwa kutokea katika msimu uliomalizika katika ligi zote barani Afrika, miongoni mwa klabu zilizotoa ubingwa kwenye mashirikisho wanachama wa CAF 54. Hakuna timu imetoa ubingwa ikiwa na mabao mengi kuliko idadi ya points. Yanga tu ndio walifanya hivyo. Sasa Silver Strikers wanajua ndio kucheza na Yanga ambayo ni kubwa zaidi. Huko na uwezekano hii kuzuia sana kutokea chini wanaweza kuifanya zaidi. Na wanachofanya wao mara nyingi kwenye makaratasi mfumo huwa ni
baada ya golikipa wanakuwa na walinzi 4, viungo 4, washambuliaji 2. Lakini kwenye kucheza sasa, na hasa na timu kama Yanga, na hasa na timu wanaocheza nayo kwa ajili ya kupata matokeo ya kimkakati kama ilivyocheza dhidi ya Elgeco Plus, ndio huo mfumo unaonekana kwenye makaratasi. Kwenye kucheza wanaonekana kana kwamba wanapanga baada ya golikipa ni 5-4-1. Yaani kuna kuwa na watu wengi kwenye kuzuia. Lakini kwenye makaratasi matarajio golikipa wao George Chikoka, kipa bora katika msimu wa 2024 ligi kuu ya Malawi, akiwa fit hawezi kukosa nafasi ya kucheza. Na ndiye alikuwa MVP licha kwamba alikuwa kipa bora. Akiwa na clean sheet 18, akiwa na assist 1 katika ligi kuu ya Malawi na kuiwezesha Silver Strikers kufunga mabao 58, kuruhusu mabao 17, wakiwa ndio walofunga mabao mengi kuliko timu zote msimu uliopita. Wakiruhusu mabao machache kuliko timu zote. Matokeo yake wakatoa ubingwa wa ligi kuu ya Malawi. Sasa yeye akiwa fit hawezi kukosa. Lakini beki mbili, McDonald Lamek ndio beki bora katika ligi kuu ya Malawi msimu wa 2024. Akiwa fit hawezi kukosa. Lakini kiungo bora katika ligi kuu ya Malawi msimu uliopita tunazungumzia Uchizi Vunga. Akifunga mabao 4, akitoa assist 10, kuna uwezekano asikose kwenye mechi hii. Lakini mbele wana mchezaji Joseph Andrew, wamemsajili hivi karibuni kutoka Chitipa United mwezi wa 8, na tangu hatua amekuwa akitumainiwa sana katika kucheka na nyavu za wapinzani. Kwenye mechi dhidi ya Elgeco Plus, lile bao moja alifunga yeye dakika 54 kwa kichwa. Lakini katika mechi ya mwisho ligi kuu ya Malawi, mechi yao ya 18 msimu huu 2025, walifungwa 2-1 na Big Bullets. Lile moja amefunga yeye Joseph Andrew, ambaye kwenye kucheza huwa anacheza na Chinsis Maonga, mshambuliaji aliyetoa tuzo ya mfungaji bora katika michuano maalum kule kama FA ya huku ya Airtel. Ndio wanavyoanza. Lakini wana wachezaji kama kina Frank Banda kwenye viungo hapo. Wana kina Maganizo, wana kina Kamanga, lakini kwenye washambuliaji pia wako kina Binwell Katinji. Wote kwa pamoja, akina Kalima kutokea upande wa kushoto kama winga anaingia ndani. Kwenye kucheza dhidi ya Yanga, starajii kwenye eneo la ubunifu watakuwa wanalifanyia kazi sana katika dakika 90 za mchezo, kwa sababu wanaweza kuwa timu ya pili kutokana na maelezo ya kocha huyu Edson Kadenge. Mwafulirwa. Kwa sababu hiyo watakuwa wengi kwenye eneo lao. Yanga tahadhari, wakati wanamiliki sana mpira, watakuwa wao mtego wao Yanga wawe kwa mtindo huo wanaocheza, wanakuwa mabeki wakati wote wanalazimika kwa karibu na kati ya mstari wa uwanja, kwa sababu mkiwa mnamiliki hii mpira, mabeki wenu wakati wanafanya nini kwenye eneo lenu? Sasa atakuwa anasema mabure. Kwa hiyo mara nyingi mnalazimika mwe karibu na mstari wakati wa uwanja. Sasa Yanga wakati wanafanya hivyo wajue ni kama vile unafukuza mwizi, usiache mlango wazi. Yaani wakati wanamiliki karibu na kati ya mstari wa uwanja, wakati wao wanaupiga mwingi kwenye nusu ya pili ya uwanja, wasisahau kwamba mtego wa Silver Strikers wa mwalimu Edson Kadenge ni wachezaji wake kupiga mipira mirefu. Halafu akina Binwell Katinji, akina Maonga, akina Kalima waweze kuikimbiza, akina Uchizi Vunga eneo la kati anaweza kawa anaungana nao kwenda kumkabili golikipa tikianza wa Yanga kama Jiki Diara, kama Mutalibu Msheli, kama Komein, wakutane ile situation ya 1v1. Yanga ilishawahi kutokea katika mechi ya ligi dhidi ya Mbeya City. Kocha Malala 50 miongoni mwa mitego yake kucheza na Yanga kwenye uwanja wa Sokoine ilikuwa ni pamoja na hii. Yanga kuelekea mwishoni mwa mchezo, wakati wanafanya jitihada za kufunga, wakajikuta wanafanya kosa hili ambalo ndo mtego wa Silver Strikers. Kwa mpira mrefu chupu Vitalis Mayanga afunge, lakini tunakumbuka ile magic save ya Jiki Diara. Alikuwa ameshampiga kikoi, anataka kufunga akaucheza ule mpira. Sasa situation kama zile zinaweza zikatokea kwa mechi dhidi ya Silver Strikers wasipojihadhari, kwa sababu ndio mtego wao. Wao wanajijua hawezi kupishana na Yanga katika umiliki wa mpira. Kama walishindwa kupishana mpira kupishana na Elgeco Plus, kwa Yanga kuna uwezekano wakawa wengi zaidi kwenye kuzuia. Lakini kucheza kwao huko kunaweza bado Yanga wakati wanashambulia wakawa na uwezo wa kufunga. Kwa jambo muhimu tu ni kwamba panahitaji uvumilivu na kucheza na timu ambayo inazuia kwenda ya wachezaji wengi. Moja katika zile njia wima za kwenye kucheza, zile tunasema vertical channels, kwa kushambulia huwa ziko 5. Kote kwenda mchezaji kila mara, kwa maana katikati kwenda mchezaji katika kila wakati unapokwenda kushambulia. Lakini kuna zile tunaita half space, eneo kati ya beki wa kati na beki wa pembeni katika kila upande wa timu pinzani. Alafu kuna eneo la pembeni kabisa. Kwa hiyo ukisahau mote ukiwa na watu jumla unapata watu 5 kwa wastani wasikosekane wakati Yanga anakwenda kushambulia, ili kutengeneza
penyu openings za kuweza kwenda kuadhuru. Lakini kingine, subira na uvumilivu. Paswa kuwa na uvumilivu kwa kuzungusha mpira. Tunasema ball cycling. Unatoa pande moja unaenda pande mwingine, zinarudishwa ili kuwatafute ile. Mnatoa mtoe. Ikipatikana inanyoshwa. Ni wakiangalia bao lilofungwa dhidi ya Algeco Plus. Zile cross field passes ziliwadhuru katika lile bao, kwa sababu mpira ulitoka upande mmoja, ulikuwa ni umepigwa umeenda upande mwingine, alafu kwenye upande mwingine wakati wao kama kikosi kama unit wana move kwenda kwenye upande ulipo mpira, alafu mpira ukarudishwa ulikotoka. Ikatengenezwa fursa na Yanga wanao wachezaji wenye uwezo huo wa kufanya hivyo, wapo kutosha. Ndio Aziz Ndabwile anafanya hivyo, ndio Bakari Nondo Mwamnyeto akicheza kama beki ana uwezo kupiga mpira namna hiyo. Ibra Baka ana uwezo kupiga mpira, hata Bala Conte, Dickson Job, Jigi Diarra goalkeeper anaweza, Musa Bala Conte anaweza, Mudathi haya basi yeye anajua kwenda kwenye zile pockets huru kwenye maeneo ya kwenda kujificha ili kupata nafasi ya kufunga. Lakini mipira ya kutenga pia ni silaha nyingine ambayo wafungaji wake Aziz Ndabwile amethibitisha hilo. Ndio Katika mechi walizocheza hivi karibuni dhidi ya Willet alifunga bao kwa mtindo huo, nafikiri mojawapo. Achana lile alopiga shuti la mbali, lakini la kichwa mpira ulikuwa ni wa kutenga wa kona. Ndio. Lakini kuna Ibra Baka anafunga, Bakari Nondo Mwamnyeto anafunga. Hayo ni maeneo ambayo Yanga pia wanaweza wakafunga. Lakini pia uwezo binafsi utahitaji wachezaji wa Yanga wawe kwenye kiwango bora, kwa sababu ukutana timu inayozuia kwa idadi kubwa, unahitaji sasa X factor players, wachezaji wenye cha ziada zaidi ya mbinu, beyond tactics. Yanga wamebahatika wanao wachezaji wa kutosha namna hiyo. Pedro Pacome Zouzoua akiwa kwenye kiwango cha kibora hashindwi kumongonyoa ukuta wa timu pinzani kwa kuacha kwa wawili watatu na kuharibu shape ya kiulinzi ya timu pinzani. Hapo tunazungumzia Silver Strikers. Aende akawavuruge akina McDonald, Lamek, akawavuruge akina Nixon Mwase beki wakati, Maxwell Paipi, viungo wao akina Mganizo wanaposhuka kwenda kuzuia akina Kamanga. Anahitaji mtu kama Pedro Pacome Zouzoua katika baadhi ya nyakati. Lakini kuna Ofen Chikola ana uwezo, Edmund John ana uwezo, ni kama ball striker, anakokota, anawafuata, anapiga chenga kiasi kwamba anaweza kupata mipira ya kutenga. Wapo wengi Yanga wenye uwezo. Mohamed Momo Dumbia pasi zake zina uwezo wa kuchana safu ya ulinzi kwenda katika upande wa pili kumkuta mtu akiwa kwenye nafasi nzuri. Kwa ujumla tu Yanga wana silaha nyingi za kuweza kuadhuru Silver Strikers kwenye makaratasi. Itahitajika sasa kutekeleza mpango kazi kwa kucha Romain Folz na Patrick Mabedi kuhakikisha wanapata matokeo bora, na hasa kwa kujua watakuwa na vitaarifa vidogo small details kutoka kwa Patrick Mabedi ambaye ni Malawi mwenzao, ni mchezaji wa zamani aliyecheza katika ligi kuu ya Malawi, ni kocha aliyefundisha timu ya taifa ya Malawi kwa misimu kadhaa, mpaka msimu kutoka 2023 mpaka 2025, kwa maana mwaka huu amekuwa katika benchi la ufundi la timu ya taifa ya Malawi. Kwa sababu hiyo kuna uwezekano anawajua na vitaarifa vidogo wachezaji hao kutoka kuwataja hawa akina Chimwemwe Idana, hawa akina Lamek, akina Nixon, akina Paipi, akina Chikoka, ili kujua namna gani Yanga wanaweza wakanufaika. Lakini kwa maana ile mbinu ulosema Yanga kuwa macho, nimeshaigusia kwamba matarajio watazuia zaidi kutokea chini, washambulie zaidi kwa counter attack, zile quick transition, kubadilika kwa haraka kutoka kuzuia kwenda kushambulia. Iwe ndio silaha yao, wakiamini Yanga muda mwingi watakuwa karibu na kati mwa uwanja. Kwa hiyo mabeki wao wakati watakiwa kwa makini sana, wakiungana na kiungo mmoja wapo ukabaji katika mfumo wa Yanga wa 4-2-3-1 kwa Romain Folz. Wale viungo wale ukabaji mara nyingi hivi karibuni amekuwa akimtumia Ndabwile kama beki mmoja wapo wakati pindi Yanga inaposhambuliwa. Yaani unaona mabeki wale wakati anaweza kuwa Ibra Baka, Dickson Job, anaweza kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Frank Yasinki, Ibra Baka, vyovyote. Lakini ukimwona Ndabwile yeye anakuwa ni kama beki mwingine wakati wa Yanga. Kwa Yanga ndio maana hata katika mechi rasmi mpaka sasa mechi 5 hawajaruhusu bao, wamefunga bao 9. Kwa kuamini kwamba katika siku hiyo dhidi ya Silver Strikers whoever atakayepangwa, yeyote atakayepangwa, kama ni Ndabwile, yeyote atakayepangwa kwenye nafasi hiyo kama kiungo ukabaji, atahakikisha anatekeleza vyema kile ambacho Romain Folz hukihitaji, kwamba anakuwa ni kama beki wakati wanaposhambuliwa. Kwa kufanya hivyo wanaweza kawa salama wakaepuka mtego wa Silver Strikers ule unatoka kuelezea. Ukikumbuka kwamba Kadenge hawezi kuwa na mbwembwe nyingi katika kucheza kwa sababu yeye ni kocha wa kuazima, haifahamiki kama wakishatolewa kwenye CAF au wakishatoa ubingwa wa CAF ataendelea kuwa kocha wa Silver Strikers, kwa sababu yeye unajua wa Silver Strikers kocha aliwahi kuwa huyu Edson
Kadenge katika timu hii ya Silver Strikers. Ndio. Wakaachana. Walivyoachana akaichukua timu kocha anaitwa Peter Mponda. Ndiye aliwawezesha wakatoa ubingwa ligi kuu ya Malawi 2024. Ndio. Walipomaliza msimu kutoa ubingwa wakaachana. Kocha akawa Peter Mgangira. Peter Mgangira wakati wanajiandaa kwa ajili ya michuano kama hii ya ligi ya mabingwa, inakuja kufahamika kwamba hana sifa na vigezo vile vya CAF. Hana leseni A ya CAF. Yeye ana leseni B. Unafanyaje sasa? Inabidi mtafute kocha wa haraka kumwazibu. Ikabidi warudi tena kwa kocha wao wa zamani. Hapa ndo tunazungumzia Edson Kadenge Mwafulirwa. Kumrudisha sasa aje waongozi katika michuano ya CAF. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye mechi dhidi ya Elgeco Plus, kumbuka ni ndani ya muda mfupi, wachezaji hanao yeye kwa muda mrefu, kwa sababu alikuwa anatumikia kwingineko. Ikabidi atumie mbinu za muda mfupi kuhakikisha anapata matokeo. Wakapata 1-1, mechi ya pili kuleta mbwembwe, wakazuia, wakapata bila, wamesonga mbele. Sasa anakuja kucheza na Yanga. Sidhani kama ataanza kuleta mbwembwe, unajua 4-3-3, 4-2-3-1, kwa sababu hizo ni complicated system za kucheza. Zinahitaji kocha ambaye mifumo yake imeeleweka vya kutosha. Kwa hiyo kwa sababu hiyo matarajio ni kwamba mfumo mama ule wa mpira wa miguu 4-4-2, lakini kwenye kucheza dhidi ya Yanga hiyo 4-4-2 itabaki kwenye makaratasi. Watakuwa kwa kiasi kikubwa wako nyuma kuzuia. Wale washambuliaji wawili, Binwell Katinji labda na Joseph Andrew na Chinsis Maonga, mmoja atakuwa kwa muda mrefu kama wanaanza wawili. Bado kwenye kucheza atakuwa anaungana na viungo kuhakikisha wanakuwa na ulinzi imara zaidi, kwa sababu lengo namba moja litakuwa ni safety first, tunasema usalama kwanza kabla jambo lingine, ili wahakikishe hawapati madhara makubwa kutoka kwa Yanga ambao kwenye makaratasi wanatisha. Maana wanajua Williet pamoja na kwamba ndio timu yenye wasifu mkubwa kuliko wao, wanashiriki ligi kuu ya Angola ambayo ni ligi namba 7 kwa ubora wakati tukiingia msimu huu, wakati ligi kuu ya Malawi haimo katika orodha. Williet ni timu ambayo katika ligi kuu ya Angola ambayo ni miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika kama nilivyotoka kueleza, namba 7, walimaliza nafasi ya pili, kwa ndio timu imefunga mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Angola. Ni timu ambayo kwenye mzunguko wa pili iliwafunga mabingwa Petro Atletico bao 1-0. Kwa msimu walifunga mabao 49. Kuelekea mechi dhidi ya Yanga walienda kujifua Ulaya, walienda Ureno, wakajifua zaidi ya siku 10. Alafu kwenye mechi wanacheza nyumbani na Yanga ambayo bado haijajipata kocha Romain Folz kuwapata wachezaji wake wote kujiandaa kwa ajili ya mechi ile, kwa haijakaa vizuri, lakini bado wakala 3-0, wakakosa magoli mengi kupitia kwa Dube, wakaja kwa Mkapa wakapigwa 2-0, mechi 2 wamepigwa 5-0. Haya yote Silver Strikers chini ya kocha wa muda Edson Kadenge wa kuwazima wanayajua. Sasa kwa sababu hiyo inachangia hizi taarifa nazo zinaogofya tu. Unaweza kujikuta kwa vyovyote vile wataendeleza kile ambacho ameshasema kwamba watakuwa wanazuia zaidi, washambulie kwa kushtukiza, lakini kuhakikisha wanaposhambulia kwa kushtukiza wanakuwa kwa kasi zaidi kuliko walivyofanya katika mechi waliocheza dhidi ya Elgeco Plus katika mechi marudiano ya bila, kwa sababu nafasi za kushambulia kwa kushtukiza walipozipata hawakuwa na kasi ya kutosha, wakawafanya wanarudi kwenye maeneo yao na kuzuia na mechi ilisha bila. Kwa hiyo kwenye mechi dhidi ya Yanga taarifa zote hizi ninazozieleza zinaweza zikafanya wazuie sana kutokea nyuma. Mzee, umeeleza vizuri kabisa namna gani kocha anaweza kaja na mbinu wana Silver Strikers, namna gani Yanga wanabidi wawe makini usika zile counter attack. By the way, kutokea hapa sina la ziada. Mimi naomba nikutakie siku njema mtazamaji wangu wa JM News TV, mwambie chochote. Shukrani jazilan, kwanza nashukuru, lakini cha msingi ni kuendelea kuiunga mkono channel hii ya JM News TV, na unafanya hivyo kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Asante, shukrani.